zao. Jaji Kisanga huyu ni jaji aliyojijengea heshima sana katika mahakama za Tanzania. Aliongoza tume ya mambo haya. Baadaye kwa kero nyingi akapendekeza muundo wa serikali tatu ndio utasaidia kurelaxation haya mambo ya matatizo ya muungano. Akapeleka ripoti ile kama ambavyo ripoti ya jaji Nyalali ya mwaka 92 ilipendekeza mfumo huo huo wa serikali tatu. Of course kwa wakati huo ilikuwa ni mazingira tofauti. Jaji Nyalali alinusurika, walimnyamazia, pendekezo lake lilidharauliwa tu, labda pengine kwa sababu pendekezo lile halikuungwa mkono 100% hata na wajumbe wa tume, kwa sababu wako wajumbe wa tume ambao katika kipengele hicho walitofautiana, lakini majority wakasema tunataka serikali tatu. Minority wale wachache wakasema tunapendelea mfumo huu huu. Jambo la kushangaza katika hao minority au 9 waliosema tunataka huu huu, 7 wa Zanzibar. Na wakaambiwa basi nyie andikeni maoni yenu mbadala, wakaandika. Kwa hivyo serikali ilidharau. Jaji Kisanga alishambuliwa hadharani. Lilikuwemo kwenye hadidu rejea. Ulitumwa ndo maneno yaliyotumika. Kwa hivyo na hapa sasa tunarudi huko huko, tume itaulizwa na tume hii itachukua hadhari kwamba jamani hadidu rejea ni hizi tulizowekewa. Sasa sisi watu wanajiuliza kwa nini suala la muungano bado ulifiche watu wasilizungumze. Lakini hii sheria imeendeleza mbali na ile kero ya mwanzo ya kwamba Wazanzibari kuamua mambo ya Tanganyika. Lakini sheria hii imetokana na muundo wa katiba yetu. Sasa muundo wa katiba yetu kwa sasa ni kwamba huwezi kushiriki katika siasa za nchi hii ila uwe mwanachama wa chama cha siasa kimekupendekeza na kimekufadhili. Wanasema umekuwa sponsored na chama cha siasa. Huwezi kupigania hata udiwani nchi hii. Kiwango cha chini cha uongozi wa kisiasa, udiwani huwezi kupigania ila uwe na chama cha siasa. Hapo ndo utangia kwenye udiwani, utangia kwenye ubunge, utangia kwenye ubaraza. Kwa hivyo wabunge wetu wote hawa ama wanatoka CUF, CCM, Chadema, UDP na NCCR Mageuzi. Vingine havijapata wabunge. Sasa hii sheria inasema kwamba baada ya tume kufanya kazi zao za kuchukua maoni, wataunda baraza la katiba. Sasa angalia huo muundo wa baraza la katiba. Zaidi ya 80% ni wabunge, ni watu waliotokana na vyama vya siasa. Kwa sababu katika ilo baraza, bunge lote litaingia kule. Baraza lote litaingia. Halafu kuna watu 166 watachaguliwa na raisi, na hapo ujue zaidi ya nusu na robo atawachagua kutoka vyama vya siasa. Pengine akikipendelea chama chake sasa. Kwa hivyo bunge la katiba litakuwa na zaidi ya 80% watu waliotokana na mfumo wa katiba hii mbovu. Watu waliotokana na vyama tu, wengine tusiokuwa na vyama nje. Watanzania milioni 45 sasa wenye vyama pengine ni watano tu, milioni 5 tu. Milioni 40 umewatenga. Waamuliwe mambo na watu wachache. Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba vyama vyote vya siasa hivi vina sera zao. Hasa katika suala la muungano. CUF wanasema sera yetu serikali tatu. Ambayo kama nilivyosema mwanzo imeshapitwa na wakati. CCM wanasema sisi sera yetu serikali mbili. Wakaongeza kidogo pale kuelekea moja. Ambayo nayo inadaiwa haikuwa ndani ya sera zao, lakini pengine ni kuanza kutamani, wanaanza kulifloat hilo, hiyo idea. Chadema wana sera yao, NCCR wana sera yao. Kwa hivyo unahamisha
misimamo ya kisera ya vyama vyao unaleta katika jambo la kuamua la wananchi wote. Huu ni mwanzo mbovu kabisa. Jengine ni kwamba sheria hii imeshapitishwa, ishasainiwa na rais, isharekebishwa sasa, kwa hivyo inafanya kazi. Na tayari matangazo yametoka katika magazeti yote kwamba vyama vya siasa, sijui vyama visivyokuwa vya kiserikali, vipendekeze watu wao wanaotaka kwa rais. Na mwisho kupokea majina ilikuwa jana tarehe 23. Muda uliongezwa baadaye. Kwa hivyo sheria ishaanza kazi. Katiba ya Zanzibar inasema hakuna sheria yoyote itakayopitishwa na bunge la Jamhuri ya Muungano ila iwe ni kwa mambo ya muungano. Na kwanza kabisa, kabla ya kutumika, ipelekwe mbele ya baraza la wawakilishi. Kifungu 132 cha kwanza cha pili, cha kwanza kidogo cha pili. Waziri anayehusika na suala hilo, wanasema sheria kama hiyo, hiyo ya muungano iliyopitishwa na bunge, lazima ipelekwe mbele ya baraza la wawakilishi na waziri anayehusika. Hii ishaanza kazi, haijapelekwa popote. Sasa tunaona kwamba hata hiyo katiba yetu mpya tunaianza katika muondoko ambao hauonekani kwamba unaweza ukatuzalishia katiba ambayo itaungwa mkono na wananchi wengi. Itakuwa bado ni katiba ya wachache, ukiacha ule mfumo kwamba rais ndo atateua tume, rais hivi, lakini hata huko kwenye baraza la katiba ambalo tunaambiwa tuna ushiriki, bado ni ushiriki wa vyama, si ushiriki wa wananchi. Nadhani mambo ni mengi, lakini muda hauruhusu. Ni vyema tupate tuendelee na maoni, labda tupate mwongozo kutoka kwa ustadhi anayeendelea wakati huu, ili baadaye katika kuuliza maswali pengine tunaweza tukarespond. Ni vyema tupate muda zaidi, watu nao wachangie na hisi. Kwa hivyo naomba nimalizie hapa kidogo. Namuita shekhe sasa. Shekhe Awav, nilikuwa nikimwangalia muda mrefu kwamba labda anasoma kitabu, lakini kamaona akubadilisha jicho lake mpaka dakika ya mwisho ndo kachukua katiba akasoma. Lakini huko aliko kwenda, kama ni kitabu kilikuwa kikitungwa, basi alikuwa nakisoma kwa ghibu mpaka kamaliza. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo. Tumepata ufahamu mzuri kutoka kwa Sheikh Awadh, lakini tunasema kwamba chakula ili kichapukie, basi kinabidi kwamba kiongezwe na nyama. Kwa hiyo kuna Sheikh Mohamed Kindi hapa, na yeye anakuja kuelezea juu ya kuitilia nguvu mada hii. Sha wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabla yote, napenda kutoa shukrani kwa jumuiya na taasisi za Kiislamu zilizoandaa kongamano hili. Pili, pia napenda kutoa shukrani kwa mgeni mwalikwa Profesa Sharif. Natoa shukrani pia kwa maamiri wetu, Amiri Mselem pamoja na Amir Farid. Natoa shukrani kwa vyombo vyote vya habari ambavyo vimefika, pamoja na walikwa wote walioko hapa, kwa sababu sote kwa pamoja ndio sehemu ya kufanikisha kongamano hili. Vitu vikuu
vinne ambavyo nakusudia kuvieleza kwa kiasi kwa kadiri muda utakavyochukua. Kitu cha kwanza ni dhana ya serikali tatu. Dhana ya serikali tatu ikoje katika faida zake na hasara zake katika mazingira ya sisi wa Zanzibari ukilinganisha hususan na kile ambacho tunakihitaji. Pili ni dhana ya serikali mbili. Na tatu nitazungumzia dhana ya hofu endapo muungano utavunjika. Watu wanafikiri nini, au wanakuwa na hofu gani, au wana ufafanuzi gani, au wana uoni gani, au wanatarajini endapo litokee hilo. Sikusudii kusema nataka kuvunja muungano, nazungumzia dhana. Kisha mtamalizia kwa kifungu changu cha nne kusema uhakika au neno yakini. Haya ni maneno mawili ambayo msingi wake mkuu mimi naamini yanatoka katika lugha ya Kiarabu. Wale ambao wanafani za lugha wanaweza kujua nini nataka kuzungumza katika fani ya neno yakini au hakika, yani maamuzi ya uadilifu ya Wazanzibari. Nini wanafikiri kihakika na yakini yao sasa ikoje katika kufikiri huko. Sasa hivyo vitu ndo nakusudia hasa kujenga. Lakini kabla sijaingia huko, ningependa kuigusa kidogo hii sheria nambari 8 kwa muktasar, kwa sababu kakaangu hapa awadhi ameigusa kidogo, kwa hiyo na mimi ningependa kuijazia nyama japo. Neno maadili sehemu ya kwanza limetumika kuelezea na kufafanua kuhudumisha muungano. Yani maadili yale yametumika pale kwamba ndio maadili ya Watanzania wote wa pande zote mbili, ndio maadili yao kudumisha muungano. Sasa sina hakika ni nani aliulizwa kwamba yale ni maadili yake kwa upande wetu wa Zanzibari mpaka tukaamini haya ndio maadili yetu ya kuendelea kudumisha hicho ambacho kinatakulishwa. La kwanza. La pili, katika sheria hii ukitazama katika kifungu hapa mbele kinachoelezea kwamba maadili endapo mjumbe wa tume atavunja au atakuwa kinyume na maadili, basi huyo itakuwa anakuwa hana nafasi tena ya kuendelea na kazi yake. Kwa hiyo maadili ni sifa mbili, moja ya kudumisha kinachotakiwa na pili kuondoshwa katika kile ambacho wewe utakuja nacho kinyume na kinachotakiwa. Hayo sasa kwa muktasa nilipende kuyagusa. Jingine, katika maeneo ya inozungumziwa hadidu za rejea. Hadidu za rejea, moja ya hadidu rejea kuu ambayo imewekwa pale ni azimio la Arusha la mwaka 1967. Sasa ukitizama kimsingi azimio la Arusha inaaminika na kusadika kwamba mzee wetu mheshimiwa hayati Abedi Amani Karume aliyekuwa rais wakati huo alilipiga marufuku likawalimisha chumbe. Sasa unapowekea sasa Wazanzibari kitu hichi kama ndio hadidu za rejea, unakuwa haifahamiki. Maana unawaelezea, unawaletea kitu au unawalazimisha kitu ambacho tayari kiongozi wao wa zama hizo ambaye yeye ndo anafahamu zaidi jambo hili tunalozungumza tayari alilishipiga marufuku na akasema mwisho chumbe. Sasa ina maana tayari Wazanzibari kwa kupitia sheria hii nambari 8 viko vitu vikubwa tu ambavyo vinaelekea kuwafikisha Wazanzibari kule ambapo wao hawapataraji kama alivyofafanua mwanasheria awali. Sasa nije katika dhana ya dhana ya serikali tatu au serikali mbili. Kwanza tufahamu au tukumbuke kama mwanadamu anakuwa na tabia au kuna aina fulani ya mifumo na mambo ambayo yanaweza kujitokeza. Kuna vitu inapotokezea matukio au matendo. Sasa panapotokezea matukio na matendo, vitu hivi lazima vifuate. Ima hukumu kwa sababu ya vitendo na matendo hayo, au maoni kwa sababu ya matukio hayo au vitendo hivyo. Sasa aidha maoni au hukumu. Sasa Wazanzibari wamefika pahala sasa wanataka kutoa maoni yao, nategemea baadaye watatoa na hukumu yao kwa sababu ya matukio ambayo yamepita kwa muda wote wa miaka 48 ya muungano. Hili ndio tabia ya kimaumbile ya mwanadamu. Sasa unapofika pahala mwanadamu ukawa unamfungia maumbile yake, unayadhibiti mambo matakwa yake, unayadhibiti fikra zake, ukataka umweke katika mustakbal ambao wengine wanataka wengine hawataki, hii itakuwa mfano mzuri. Ni sawa sawa na paka kumfunga ndani ya chumba alafu ukasema unataka kumpiga aidha kwa mafagio au kwa bakora. Huyu hawi tena paka, anakuwa chui, anageuka na huwezi kumudu. Hata kama mtakuwa watu watatu watano, paka mmoja katika chumba kimoja hamwezi kuhimili kumdhibiti, labda paka yule awe mgonjwa. Sasa hii ndio kitu ambacho kinachoonekana. Sasa tunapozungumzia dhana ya serikali tatu, hata mimi nilikuwa na mawazo na nilikuwa tayari kuna vitu nilivitayarisha kipindi cha nyuma kabisa kwa kuona uone kwamba serikali tatu ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati. Haidhuru ziko katika katiba za vyama fulani,
na mfumo wa serikali mbili uko katika katiba za vyama fulani, sawa, hizo ni katiba zao na hayo ndio maamuzi yao na maono yao, sawa. Lakini sasa tunaizungumzia sisi katika kizazi cha kileo cha Wazanzibari. Kwanza tujiulize swali moja. Je, yale mapatano ambayo yalifungwa mwaka 1964 kadiri yatakavyokuwa, tumeshaelezwa kwamba hayakukaa vizuri katika msingi wa kisheria. Je, sisi hakuna haki ya kuyajadili na kuyatolea maamuzi mengine au pia kuyongezea maamuzi mengine? Tunalazimika kufuata mawazo ya wakati huo. Kwa sababu tayari, kwa mfano kama mimi nimezaliwa kabla ya wakati huo, sasa ukinifanya unilazimishe nifanye kitu cha wakati huo kwa zama hizo, kwa fikra hizo, kwa sababu ingelikuwa fikra zinadumu, mimi naamini kwamba hazibadiliki na wakati, basi hata watu wengedumu hawezi kubadilika na wakati. Ndio maana tunabadilika na wakati, mmoja baada mwingine anakufa kwa wakati. Sasa na fikra, kadiri watu wanavyokufa zinakuwa zinakufa nazo pia. Sasa hatuna sababu ya kusema tulazimike kubaki na fikra ambayo tayari kwa vijana wa leo, hususan tulozaliwa baada miaka hiyo, kwamba tufungike kufikiri vile ambavyo wengine walifikiri. Sawa, mazuri yanaweza kuwepo, tunachukua yale kwa na mapungufu, tunaweza kuachana nayo. Sasa dhana ya serikali tatu, sasa nianze kuigusa, sogea mbele kidogo sababu muda naona unasogea sana. Dhana ya serikali tatu, unaposema serikali tatu, kuna chama kimejaribu kutoa, wanasema sifuri, wamejaribu kubuni kitu dhana ya katiba. Sasa wao walivyojaribu kufikiri, na ndivyo inavyofikirika zaidi, kwamba serikali tatu ina maana serikali ambayo itakuwa ile kuu kabisa ya shirikisho. Hiyo ndio itakuwa ina mamlaka yote ya kufanya mambo yote, ya kuingia mikataba yote, ya kumiliki mamlaka ya vyombo vya dola vyote. Kwa maana hiyo sasa unajikuta wewe Mzanzibari au Zanzibar, unajikuta sasa umekaa katika msingi mmoja. Unakuja katika ile kauli ambayo inasema Zanzibar si nchi nje ya Tanzania na Zanzibar nchi ndani ya Tanzania. Unakuja kurudishwa kule katika mfumo mwingine tu, unabadilishwa kisura fulani, lakini mfumo unakuwa wewe umekufunga au Zanzibar imefungwa katika misingi ile ile ya kutokuweza kusogea mbele katika kile ambacho wanahitaji. Sasa dhana ya serikali tatu itatupa sisi nafasi fulani ya kufanya kama tulivyo sasa au zaidi au chini zaidi ya sasa. Halafu na Tanganyika nao watakuwa na nafasi fulani, lakini wao haitowapa shida kwa sababu tayari iko serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa inatekeleza matakwa yake kama inavyotekeleza sasa. Ukitizama katiba ya Jamhuri ya Muungano katika ibara ya 60 na kwanza ya 34 inaelezea kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayekuwa na mamlaka na mambo mengineyo ya Tanzania bara. Ukitizama katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 30 na katika ibara ya 64 ile ya kwanza 34, ibara ya 64 kuna nafungu vidogo, inaelezea kwamba bunge ndilo litakalokuwa na mamlaka na litakalotoa maamuzi katika mambo mengineyo yanayohusu Tanzania bara. Kwa hiyo taasisi au mamlaka ya rais na mamlaka ya bunge, hizi zote mbili ziko pamoja kufanyia kazi Tanganyika, ambayo hizi ndizo vile vile viwakilishi vya Tanganyika au vya Jamhuri ya Muungano kupitia mgongo wa Tanganyika au mgongo wa Jamhuri ya Muungano itakavyokuwa. Vinawasilisha, vinawakilisha nje Umoja Mataifa, Africa AU, Africa Union, Jumuiya ya Madola, East Africa Community na taasisi nyingine. Sasa hizi utakuta tayari zimejengeka katika mfumo tayari wao wenyewe. Kwa hiyo sasa Zanzibar iko nje ya haya. Imefungika. Haiwezi kufanya kitu chochote ambacho kwa namna yake inaweza ikawa imejitosheleza kama vile ambavyo sisi wa Zanzibar tunataka. Sasa hii ni dhana ya serikali tatu kwa muktasara, ambayo tunaamini wa Zanzibar kwa sasa imepitwa na wakati. Sasa nasogea mbele kuzungumzia dhana ya serikali mbili. Kwanza, katika kabla kuanza dhana ya serikali mbili, inabidi nije na swali. Tuna haki ya kujibu ndani ya nafsi zetu. Unawezaje kutatua tatizo kwa kutumia akili ile ile ambayo awali ilisababisha tatizo? Unawezaje kutatua tatizo kwa kutumia akili, mbinu na maarifa na mikakati na sheria, kwa kutumia akili ile ile ambayo ilitokea ilisababisha tatizo? Nitatoa mifano miwili, lakini mifano yangu sikusudi vibaya, hata kama italeta sura mbaya naomba nieleweke vizuri zaidi kinyume navyo. Kwa mfano, mtu ambaye anatumia pombe mpaka kafika kiwango cha ulevi, amefika katika baadhi ya maeneo, ametukana, amepiga, ameharibu mali za watu na vitu vinginevyo,
baadaye asubuhi baada kupata akili yake ya kawaida akajikuta kweli amefanya kosa. Lakini katika namna ya kutatua kosa lile, jioni yake anatia tena mtungi au anapiga zile pombe zake, anarudi tena kwenda kutatua tatizo. Huyu atafanyaje? Sita kwa kichekesho. Tuzungumzie mfano mwingine wa ndoa, kwa sababu ndo haya ni matukio ambayo yanatokea katika jamii zetu, kwa hiyo lazima tubuse mifano ambayo iko katika jamii. Mfano katika ndoa, aidha mume au mke, yoyote mmoja hapo. Panapo tukisema mgogoro, hususan mgogoro wa kupigana, ngumi, mapambano, ima mke mpigaji au mume mpigaji. Sasa leo amepiga huyo. Mmoja hapo kati yao amepiga. Alafu asubuhi ametafakari vizuri, amegundua kwamba ah, jana nilipiga, nimegundua nimefanya kosa. Alafu usiku pili yake anarudi kwa kitendo kile licha kupiga, kwamba mimi kubali kwamba nimefanya kosa, sasa nakupiga urudi nyumbani ili ukae sawa. Sasa itakuwa huyu anafanyaje? Sasa huu ndio mfano mzuri kwamba msingi wa muungano wenyewe tayari kama tulivyoelezwa kwamba una kasoro na una matatizo. Lakini mfumo wake wa kutaka kurekebisha, tunataka kurushwa tena kule kule katika serikali mbili. Vipi utaamini kwamba tatizo hili linaweza likaribikishika kwa mfumo huu wa serikali mbili? Ndio maana na hichi nacho kinaonekana kimepitwa na wakati. Sasa tunakuja katika dhana ya hofu. Dhana ya hofu, watu wengine, baadhi wengine walikuwa viongozi wa taasisi za serikali na baadhi ya watu wengine tofauti tofauti wanajaribu kufikiri kwamba ikiwa Zanzibar itatokea kitu kama hicho, basi itakuwa imekumbwa na tatizo moja kuu katika masuala ya uchumi, katika masuala ya chakula, katika masuala ya vitu vingi tofauti tofauti. Lakini hii utaikuta ni zaidi ni hofu, sio hakika. Kwa sababu kabla muungano Zanzibar ilikuwepo, na kwa wakati huo mazingira yalikuwa magumu zaidi kuliko sasa. Na watu walikuwa na daraja na wamefikia pahala pazuri katika masuala mengi ya kujitosheleza kielimu, kiafya, mazingira, maadili na vitu vingine hivyo. Lakini sasa hiyo ambayo tunasema ikitokea itakuwa ni hofu, lakini sasa hii sio kuwa hofu. Tumepoteza maadili. Hatuna uchumi hakika. Tuko katika chungu mitegemezi. Sasa tumefika pahala katika mazingira ya kujenga hofu kwa sababu tu ya kuzoea, au kwa sababu ya mazoea, si kwa sababu ya hakika. Kwa hiyo hii ni dhana ambayo sioni kama ina mshiko ya kwamba tunaweza kuwa na hofu kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Jingine linakuja kwamba inaweza kuwa ni hofu kwa sababu tayari Wazanzibari na Watanganyika wameingiliana, wamefanya biashara, wamejenga huku, sawa, lakini sasa binadamu si ana akili? Sheria na katiba zinasema wazi kabisa kwamba sheria ya katiba ya Zanzibar inasema kwamba, bora nizinukuu nifanye kitu hakika zaidi, katika ibara ya 9. Kuna sheria mbili hapa tutazisoma, zina raha sana. Ibara ya 9 kifungu kidogo cha mabano A inasema mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana katiba utatoka wananchi wenyewe. Hili moja. Lakini tukiigusa ile hofu ya kwamba wale wameingiliana huko na kule, si kuna sheria? Kuna sheria za kimataifa? Kwani hakuna Wazanzibari ambao wanaishi nje ya Tanganyika na wanafanya biashara zao kubwa? Bila shaka wapo wengi, lakini ziko sheria ambazo zinawasimamia na wao wanazifuata, wanafanya majukumu yao na kazi zao, na mambo yanakwenda kama kawaida. Sasa ikiwa likitokea hilo, halafu tukasema kwamba wale watadhuriwa, ina maana hii dhana ya dhara ina maana ipo awali kabla hata hili tunalozungumzia, ndio maana inatokea hii migongano. Kwa hiyo hilo silioni kama lina hofu. Katiba zote zinazungumzia sheria kumlinda raia au kumlinda mwanadamu, vitu vyote viko katika sheria. Kwa hiyo sioni kama hilo lina hofu, kwa sababu sheria zipo za ndani ya nchi na za kimataifa. Hilo muhimu sana. Sasa tutizame sheria mbili ambazo moja nimeitaja hapa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika katiba ya Zanzibar na katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuzungumza katiba ya Zanzibar nimenukuu. Sasa nazungumzia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema katika ibara ya 8 kifungu kidogo mabano A, anasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Huku mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, katiba ya Zanzibar. Huku inasema katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema ndio msingi. Kwa hiyo hizi ni hali mbili tofauti. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema ndio msingi. Ina maana msingi ni kiasi wewe kushakuweka msingi, alafu yale mamlaka nyingine yatakuwa na nguvu zake na hali zake. Unasema msingi wa madaraka na mamlaka yake yote kutoka wananchi. Kwa mujibu wa katiba hii, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii.
Kwa maana hiyo hii katiba ya Jamhuri ya Muungano kwetu sisi kwa kifungu hichi kinatupa maumivu na kinatubana kwa sababu kimetoka kama ni msingi tu wa kufikia kuwapa serikali madaraka. Lakini katiba ya Zanzibar imesema mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe. Kwa hiyo sisi tuna mamlaka ya kutoa maamuzi juu ya nchi yetu. Sio kupangiwa. Kwa maana hiyo hata katiba, hata hii sheria namba 8. Sheria namba 8 ukiitizama pia pia unaweza kuikuta ukitafakari vizuri katika katiba ya Zanzibar unaikuta haina mashiko ya kutubana na sisi au kutusogeza kule inakotaka yenyewe ile sheria. Kwa sababu katiba ya Zanzibar tayari inaeleza wazi vitu muhimu sana. Katika ibara hii hapa ya za awali kabisa ukisoma ibara hii utakuta inaeleza bayana inakuweka wazi wewe Mzanzibari isipokuwa tumeacha ule utamaduni wa kuvivia vitu sasa tutakuwa tunapata tatizo. Anasema katiba hii ni katiba ya Zanzibar na itakuwa na nguvu za kisheria nchini kote na isipokuwa kutokana na kifungu cha 80 ikiwa sheria yote inatofautiana na katiba hii basi katiba hii ndio itakayokuwa na nguvu na sheria hiyo itakuwa batil kwa kiwango kile ambacho kinahitilafiana. Sasa tutakumbuka kuna kifungu hapa likisoma mwanasheria Awad cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au cha katiba ya Zanzibar kilichokuwa katika ibara 132 nafikiri kwenye mfungu vidogo. Lakini katiba yenyewe sasa tizameni vitu ambavyo vimekaa viko wazi sana. Katiba yenyewe sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara kama sikosei ya 64 mimi napenda kunukuu kwa sababu ya uwezo wangu nilikuwa nao katika ibara ya 64 anasema endapo sheria ya ibara 64 mabano 3 endapo sheria yote iliyotungwa na baraza la wakilishi inahusu jambo lolote katika Tanzania Zanzibar ambalo liko chini ya mamlaka ya bunge sheria hiyo itakuwa batil na itanguka na pindipo endapo sheria yoyote sheria yetu itanguka na pindipo endapo sheria yoyote iliyotungwa na bunge sasa hapa ndio napotaka kusimama mimi inahusu jambo lolote ambalo liko chini ya mamlaka ya baraza la wakilishi sheria hiyo itakuwa batil na itanguka. Sasa sisi wa Zanzibari katiba yetu si hii? Na tayari tuna ufafanuzi wa kutosha kuhusu katiba hii. Na tayari inasema kwamba mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe. Sasa hii nyingine tayari yenyewe ishajieleza kwamba sheria hiyo itanguka ni batili kwa maana hiyo hii. Tayari imeshaanguka kisheria. Hicho kiko wazi kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiitazama vizuri na katiba ya Zanzibar ukiitazama vizuri. Kwa hiyo hapa nataka umakini tu wa kutizama. Hivyo ni vitu muhimu sana. Sasa nakuja katika dhana ya maamuzi ya uadilifu au yakini uhakika wa Zanzibari. Sasa nini wanataka? Hivyo wa Zanzibari sisi leo tumekuwa hatuna uwezo wa kufikiri na kuamua nini tunahitaji. Sasa mimi nitauliza swali. Sikusudii kuamsha hamasa, lakini nakusudia tu kuamsha swali ambalo linaweza. Hivyo ni nani kati ya sisi? Nitauliza maswali matatu. Nikimaliza mnaweza mkanijibu kwa pamoja. Au kama siko sauti ningependa mnyoshe mikono. Hivyo leo wa Zanzibar ni nani asiyependa kumuona rais wa Zanzibar anahudhuria vikao vya Umoja wa Mataifa? Ni nani asiyependa kumuona rais wa Zanzibar anahudhuria vikao vya Africa Union? Ni nani asiyependa kumuona rais wa Zanzibar anahudhuria vikao vya East Africa Community? Ni nani asiyependa kumuona rais wa Zanzibar au waziri na taasisi zinazohusika zinazomwakilisha rais anaweka mikataba na kufunga mikataba kwa maslahi ya Zanzibar kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar ambao ndio waamuzi wenyewe wa taifa lao hili? Nani apendi katika hayo? Sasa swala liko wazi, si kitu ambacho watu wanaweza kuumizana vichwa akakuletea rasimu. Halafu jingine ukitizama katika hizo rejea wanasema hadidu rejea. Katika miongoni mwa hadidu rejea utakuta kuna vitu, samani nimetoka kule nimekuja huko sababu kuna kitu muhimu nimekumbuka. Tayari wanaelezea kwamba kuna katiba ya Zanzibar ya mwaka huo 1979, kuna mambo ya sheria zilizokuwa kufanya kazi baada ya mapinduzi, kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano ya muda ilikuwa mwaka 1961 na nyingine iliyofuata. Tayari wanakubali kwamba zilikuwepo katiba mbili. Sasa haya mambo mengine yote hayaonekani kama yana msingi. Ikiwa ni katiba ziko mbili na viongozi waliokutana walikuwa wawili kwa kuwakilisha wananchi wao kwa wakati huo, kwa nini sasa taasisi hizi kupitia mfumo wetu wa kisasa wa sehemu mbili ya Tanganyika na Zanzibar kila mmoja asiwe na maoni yake upande wake kitu gani anahitaji kwanza tukakaa juu ya meza kabla kuingia katika mfumo huu ambao unatulazimisha kuwa katika kitu kimoja? Hivyo ni kitu gani ambacho kinazuia?
Sasa ukitizama huwezi kupata jibu. Haya yote ni masuala ambayo huwezi kupata jibu la haraka litakazo kutusaidia sisi kuwafikisha Wazanzibari pale kufikishwa Wazanzibari pale tunapohitaji. Kwa hiyo kwa kumalizia, nadhani nimalizie kwa sababu nafikiri muda tayari umeshafika. Wazanzibari tunajua nini tunataka. Zile taasisi muhimu zote ambazo tumezitaja, kwa mfano Umoja Mataifa tumesema, na taasisi zingine zote muhimu, inastahiki na inapendeza zaidi na inalazimika zaidi na inatuwajibikia zaidi, na hiyo ndio haki yetu zaidi, kuifikisha Zanzibar, kuirejesha katika taasisi hizo. Tukifanya hivyo itakuwa tumeipa Zanzibar, nadhani tutakuwa tumeipa Zanzibar, tumetolea maamuzi ya uadilifu. Wacha wananchi wenyewe wataamua baada ya kufikiri, lakini hayo ndio mawazo ya muktasar baada ya kufanya utafiti kwa kiasi fulani. Asante sana. Sorry. Sheikh Mselem ndiye atakayefuata hivi sasa, lakini Sheikh Mselem hana mada. Sheikh Mselem alikuwa akisikiliza watoa mada wakizungumza nini, na Sheikh Mselem ni mtu wa chakula cha roho, yeye wanatoa chakula cha roho. Sasa ili chakula cha roho kiweze kukaa kwa utulivu, anataka kuelezea utaratibu ambao utatufanya sisi tuzungumze na leo kitaalamu. Ukikana mtaalamu, zungumza kitaalamu, sawa eh? Kwa hiyo bila shaka tutazungumza kitaalamu, na Sheikh Mselem atatoa taratibu na namna gani tutaweza kuzungumza inshallah. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tutamsikiliza, taratibu atakazotupa, miongozo atakayotuelekeza, ili tufuate taratibu bila jazba, bila kishindo. Na hawa wanasheria wetu, nimepewa kazi ya kuwa mwenyekiti wa hichi kikao mpaka tutakapomaliza muda. Si mzungumzaji, ila na maelekezo mawili matatu, na muda wangu nilionao ni mfupi sana. Maelekezo ninayotoa, kwanza tuingie kule katika dini kwanza, maana mimi mtu wa dini. Tumechanganyika watu wa dini na siasa. Sasa mimi ni mtu wa dini. Kuna matukio mawili ya kihistoria yanayofanana na hili tulilolifanya hapa, ambayo yalitokea wakati wa khalifa wa pili wa Uislamu, Bwana Umar ibn al-Khattab. Kuna siku alifanya mkutano wa hadhara. Lengo la mkutano wake alitaka kutoa agizo kwa jamii au kwa watu wanaoongoza juu ya suala la kudhibiti mahari. Tatizo lilizuka kwenye jamii ya kwamba vijana hawapendi kuoa, na kuna mfumko wa wasichana ambao hawaolewi. Na Mtume aliagiza katika mambo ya kupewa umuhimu, basi moja ni msichana akipata ukubwa wake. Sasa hili linakuwa katika jamii, huwa linaleta kero. Yeye kiongozi kabidi alichukulia hatua, akatoa, akaitisha mkutano wa hadhara, akapa watu mawaidha kuhusiana na kwa tatizo hili linachangiwa na tamaa ya wazee ya kuweka kiwango kikubwa cha mahari. Kwa hiyo alikuwa anawanasihi wazee wapunguze mahari ili watoto wao waolewe. Vijana wanataka kuoa, lakini masikini, wakienda kuposa wanaambiwa kuolewa hivi jamii. Ndiko sana wema kama ingwa mali na mahengi ni hasu ilifanya mtu acha akopapo shughuli ya maliki amke. Sasa yataka kusikia kwangu kwamba sunna Mtume hajapata hapo kufanya harusi zaidi ya dinari 12 mahari. Kwa sababu Omar anaheshimiwa na waliohutubiwa walikuwa ni watu wenye imani, wakawa wamesha obey order ya president, presidential order, yani amri ya rais kwa lugha za leo. Lakini kabla ya kuondoka watu kwenye mkutano, kuna mama mmoja kanyoosha mkono, maana ndo demokrasi, anataka kumuuliza mzungumzaji swali, amiri almu'minin. Akaambiwa, haya mama unasemaje? Hoja yake yule mama anasema,
ayu'tina Allahu wa tamna'una ya Umar. We Umar vipi? Mwenyezi Mungu anatupa sisi haki yetu unatuzuia wewe, wewe. Umar yakashtuka. Nimezuia kitu gani? Yule mama akamwambia, wewe hujasoma Qur'ani kwamba wanaume wameambiwa idha talaqtumun nisaa wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Mnapoacha wake na ikiwa mlipowaoa mliwaoa kwa rundo kubwa la fedha, siku ya kumwacha usichukue kwake chochote. Omar akakiri kakosea, hotuba yake yote akaifelisha, akasema akhta Omar wa asabat almar'a. Omar kakosea kwa alichosema na huyu mwanamke kapatia. Nyie mmeelewa nini nimekusudia kusema? Ala hotuba yake imesikilizwa na watu, alishaweka limit ya mahari dirham 12 au dinari 12 kwamba watu wafuate suna ya mtume. Lakini masala ya currency hayaendani na masala ya ibada. Fedha inashuka thamani, inaongezeka thamani. Hapa wazee wetu walikuwa wanatumia shilingi 100 kwa siku, leo utaitumia 1000 kwa siku. Sasa lile lingelipokelewa lingeleta maafa. Lakini Omar na yule mwanamke pia amemzindua huyu Amirul Mu'minin kwa kumrejesha kwenye sharia mama, kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kwa kutumia neno kintar. Hii dinari 12 haimo katika kintar. Kintar ni rundo kubwa la fedha. Kuna watu wanaolewa humu kwa milioni 20, milioni 40 mahari. Wengine akina sisi tunaposa kwa shilingi 1050 mpaka 100,000 kwa sasa. Kila mmoja na kiwango chake. Sasa suala lile la kijamii mama alilitetea kwamba ipo haki Mwenyezi Mungu ameitoa kwa mwenye uwezo, atumie uwezo wake atoe kingi madamu anacho, na kwa aliyepewa hiyo inakuwa ni haki yake kapewa. Kwa hiyo Omar akajua kumbe tamko hili liko katika sharia mama, la kwamba iko haki ya mwenye uwezo kuoa kwa mahari mengi. Kwa hiyo akaliachia kama lilivyo, limebaki kama lilivyo. La pili la huyu huyu Omar, kuna siku kafanya mkutano wa hadhara vile vile, akawa kavaa kanzu na joho juu yake. Asa watu wakawa wananungunika, hawamsikilizi. Kama hapo mkiongea, kila mmoja ananongona na mwenzake, ule mvumo ingawaje yani kiwango cha watu ilikuwa cha umasikini kikubwa. Omar yeye anaonyesha jeuri, kavaa nguo mbili, kanzu na joho juu. Kulikuwa kumepita mgao mgao sijui na nini, wakaona labda Omar kajipendelea hivyo vitu vya sadaka, kachukua yeye alafu kapata viwili. Omar akasema kama hoja ni hiyo, muulizeni Abdullah ibn Omar mwanangu kuhusu hii ya juu ilikujaje. Hii kaninunulia yeye, nimevaa kaninunulia mwanangu, si katika mali zenu za wananchi. Ah, kama ni hivyo sawa, wakakubali, mkutano ukaendelea. Ninachozungumza kwamba wananchi haki zao zikikiukwa wana haki ya kudai, sio wache mara kiongozi kasema basi. Hao ndio viongozi waadilifu na walikuwa wababe wanaogopewa. Lakini kwa sababu ya uadilifu watu walikuwa wako huru kudai haki zao au kutoa maoni yao. Mmenielewa sasa? Na mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Sasa sisi mkutano huu umefanywa na Umoja wa Jumuiya na taasisi za Kiislamu za Zanzibar, ndani ya mipaka yote ya Zanzibar, Unguja na Pemba. Kwa hiyo hapa tupo Unguja na Pemba, taasisi za Kiislamu tunasimamia hili jambo. Tumedhalilika kwa muda mrefu na tunalalamikia kero, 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 kero. Tunaongea kama taifa. Kwa hiyo taifa lina include viongozi wetu wa juu wa taifa. Tunao wataalamu wa sheria kama kina Sheikh Awadhi, ni wananchi wa nchi hii, na wao wana elimu zao, wana maoni yao kama hayo mliowasikia. Tuna wakulima huko vijijini, wavuvi
ambao sharia hizo hizo na kero za muungano siku hizi wazee wetu wako jani Tumbatu na wapi wanadhulumiwa kwa kunyang'anywa nyavu zao, kutaifishwa mitumbu yao kwa sharia zinazopangwa huko kwenye muungano. Yani watu wa hapa matakwa yao hasa ya kijamii yamebanika kiasi kikubwa sana. Sasa sisi nguvu hatuna, idadi ya watu wetu ni chache, eneo letu la mipaka kijiografia ni dogo. Wengi wetu tunasema tutawezaje kujitoa kwenye jambo hili na limesimamiwa na watu wenye nguvu. Lakini tunaweza, kwa sababu kudai haki yako hapa hitajiki nguvu. Ndio tunafanya hivi vitu, kwanza kupeana taaluma, tuelewane, alafu tutajulishana nini cha kufanya. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata haki yetu bila ya matatizo. Sasa mada tumezisikia. Nyinyi mna haki ya kuchangia. Wakati wetu mdogo, la kwanza ninalotaka kusema atakayepata nafasi ya kuchangia ajitahidi kuwa mwerevu wa kutumia wakati vizuri. Afanye summary ya anachotaka kuchangia asizidi dakika tatu. Ikizidi dakika tatu nitamzuia. La pili, hatuhitaji jazba pamoja na uelewa utakaokuwa unao au machungu yaliyokufika kutokana na adha za muungano, lakini tuongee lugha ya kistaarabu yenye heshima. Hatutaki jazba, maneno ya kashfa, maneno ya matusi au kumtaja mtu kwa kumvunjia heshima na ukamuongelea kwa lugha mbaya. Hatutoruhusu vitu kama hivyo. Tunaenda vizuri with high diplomacy. Pia haturuhusu hapa kufanya mambo ya biashara wakati tunaendelea na shughuli yetu. Hatutaki mayowe yale ya kihuni, tuko kwenye mkutano wa dini hapa. Na la mwisho la kumalizia, ili niruhusu wachangiaji, ni kwamba tunahitajika kuacha tofauti zetu, tuwe na utamaduni wa kuongea lugha moja, tushikamane na tuungane mkono kwenye yale ambayo yanatupelekea tuambiwe sisi ni raia au ndugu wa jamii moja. Tufikie kiwango cha kwamba tunadai jambo iwe sote tunadai kweli, tunakataa jambo iwe tunalikataa kweli, kwa kauli moja, kwa sauti moja, bila ya kuangalia tofauti za vyama vya siasa, maeneo ya kijiografia au vitu vingine ambavyo vilitumika kwa muda mrefu kutugawa. Kule kugawika kwetu ndiko kuna kutupa udhaifu. Lakini kama tutakuwa na utamaduni wa kurejea katika umoja, hili tunalolidai litakuwa sahali, yani jepesi sana, halina matatizo yote. Na baada ya hayo, napenda nitoe mic kwa MC aendeleze shughuli zetu. Umetolewa na Sheikh Mselem, na mifano ametoa Sheikh Mselem tumemfahamu. Sasa kama alivyosema, tufuate taratibu ambao ameueleza. Na yule ambaye anataka kuchangia au kuuliza, basi ajitaje jina na anatokea wapi, ili kwamba tuweze kuyaona maoni yake na kuthaminiwa kwamba mtoaji maoni kutoka pala fulani fulani, alhamdulillah, kachangia katika wachangiaji nchini kwetu. Wa bifadhlika wa sallallahu ala rasuli sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وصلاة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nimetakiwa kuchangia mada inayohusu utaifa wa Zanzibar. Naitwa Ali Saleh Suleiman, mkazi wa mji mkongwe. Ali Saleh Suleiman. Na kuhusu katiba, ni haki ya Wazanzibari kuchangia. Hatuna mlango mwingine wa aina yoyote wa kupenya tulivyopenyezwa na tukaambiwa kwamba hakuna nafasi ya kutoka katika mlango huo isipokuwa mlango wa muungano. Masala ya Jamhuri ya watu wa Tanganyika yanawahusu wenyewe watu wa Tanganyika. Sisi yanatuhusu mambo
ya jamhuri huru ya watu wa Zanzibar iliyopatikana mwaka wa 64 tarehe 12 Januari. Lakini kutokana na mabwana hawa wakubwa wa ulimwengu walihisi kwamba Zanzibar ikiachiwa itakaposimama kwa miguu yake ukomunisti utaenea katika Afrika nzima, pamoja na Uislamu utakuwa ni kichocheo kikubwa kabisa kuenea katika Afrika yote nzima bila ya kuwa na kizuizi cha aina yoyote. Kwa hivyo ikaonekana udhibitiwe, mapinduzi ya Zanzibar yadhibitiwe na mabwana wakubwa waliotoa uhuru kwa nchi ya Zanzibar, Mwingereza, Marekani, Mjerumani na washirika wao, kushirikiana na Mwalimu Nyerere wa jamhuri huru ya watu wa Tanganyika. Takbir. Kwa hivyo wakainyima haki Zanzibar na wakainyima uhuru wake wote kikamilifu, ukiwemo utu, silka na mambo yote yanayohusiana na jamii za watu wa Zanzibar, ikiwemo dini na mambo yote utawala. Na kilichofanyika ni kuporwa haki za Wazanzibari, utawala na mambo yote ya Wazanzibari, kuingizwa katika jamhuri ya watu wa Tanzania ambayo haikuwepo kisharia wala kihalali. Na wanasharia hili wanalifahamu, na tulipeleka mara nyingi madai yetu, lakini kutokana na nyundo nzito mno ya kisharia tunapigwa na chini. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kupenya kutokana na suala la utaifa wa Tanzania. Katika hududi rejea ilikuwa ni jamhuri huru ya watu wa Zanzibar na jamhuri huru ya watu wa Tanganyika, kitu ambacho kilifanya Zanzibar kupoteza sifa, uongozi na mambo yote yanayohusu maamuzi ya watu, na kuamuliwa na mtu mmoja ambaye aliungwa mkono na watu wakubwa hawa wa ulimwengu kwa sababu ya hofu zile zile. Na baada ya hayo, mwaka wa 72 chama cha Afro Shirazi Party na chama cha TANU kiliuliwa, na badala yake tukaletewa chama chenye mfumo wa Kikristo kuongoza nchi nzima ya Tanzania. Christian Catholic Mobilization. Tukaambiwa hichi ni chama cha mapinduzi, kwa vile ilionekana Wazanzibari wanapenda mno mapinduzi, ni watu wa imla. Kwa hivyo wakahadaliwa na wakadanganywa na wakaambiwa kwamba nyinyi ndio mabwana wakubwa wa mapinduzi, kwa hivyo tunalinda na tutaendelea kulinda kwa nguvu zote mapinduzi ya Zanzibar. Na hapo yakacholewa mambo 11 ambayo yalikuwa yametengwa kwa mambo maalumu yanayohusu mambo ya Zanzibar na mambo ya Tanganyika. Yakaporwa sana. Asante sana. Yakaporwa sana na yakatiwa katika katiba ambayo haikuhusisha watu wa Zanzibar. Na kwa hivyo tunazungumza Wazanzibari kwamba watuache huru na watupe uhuru kikamilifu, watuachie tupumue na tupate nchi yetu. Hawana uwezo wa kutupa wala kutuhuisha Watanganyika kwamba hicho tunachokifanya na tunachokifanya kwa wao biashara ni biashara, tunawalipa, hawatupi bure. Na hata hizi current tunazotumia tunawalipa ndio wanatupa current. Kwa hivyo inshallah, kwa mujibu wa mwenyekiti ameniomba nikomee hapa, japokuwa ninao mengi mno, lakini nalinda heshima ya mwenyekiti. Asante sana. Sheikh Awad, Sheikh Sliman wametufafanulia kwamba wamefanua jina Khalid Said Gwiji, Mzanzibari halisi
wametueleza kwamba muungano muundo wake una matatizo, na wameonesha kero nyingi za muundo huo. Kama kijana nasema tatizo sasa hivi kwamba muungano wenyewe ndo kero yenyewe. Na kwa ajili hiyo, kwa Zanzibar ni fursa pekee ya kuitaka serikali yetu ya umoja wa kitaifa kutuitishia kura ya maoni wa Zanzibar ili turudishe hadhi ya Zanzibar kitaifa na kimataifa, tuwe na uwezo wa kuingia mikataba ya kimataifa wenyewe kama Zanzibar. Na hilo litakuja kwa kurudisha jamhuri ya watu wa Zanzibar kama ilivyokuwa kwa awali. Na sisi na wananchi wa nchi hii, katiba imesema, ibara nafikiri ya 9, mamlaka yote ya nchi na serikali ni ya wananchi wenyewe, ndo sisi. Viongozi wetu ni watumishi wetu sisi. Kwa hiyo lazima wa reflect our wishes. Baada ya kuwa na jamhuri ya watu wa Zanzibar, hapo tutaingia mikataba ya mashirikiano mema kama na Tanganyika, kama na Kenya, na lakini kwanza Zanzibar irudi huru na mamlaka yake. Baadaye tutaamua kwenye mambo gani tushirikiane, kwa kipindi gani, ambayo mambo hayo ataleta maslaha kwa Zanzibar. Na mnasema nje ya hapo kujadili, kama Sheikh Awadhi, katiba ni kuruka kirunzi. Tuanze na muungano. Sisi tunaamini sikero za muungano, sikero za muungano, bali muungano wenyewe ndio kero yenyewe. Asanteni. Jazakallahu anna khaira. Ibrahim Mohamed Isa ni mkazi wa Magomeni, Zanzibar. Mimi kwa upande wangu, labda kidogo niwafungue macho baadhi ya watu kwa sana na huu muungano. Kwanza tulijue lengo halisi la muungano. Huu muungano ulifanya vipi na ukatokea wapi? Kwanza tulijua kwamba kuna shirika la ujasusi wanaita CIA. Shirika hili ukifungua website yao unaona halisi hasa la lengo la huu muungano wa Tanganyika na Zanzibar chini ya udhamini wa kanisa. Na nafikiri ni darasa leo ukiondoka hapa ukaangalie shirika la ujasusi baada ya kipindi cha miaka 40 juu ya lengo la muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Na kwa kweli shirika hili la ujasusi kila inapotimia miaka 40 wanakuwa naweka hadharani kabisa yale malengo yao ya kila nchi wanazo zikusudia. Wakimaliza Iraq, wakimaliza wapi wanakuwa malengo yao wazi. Kwa hiyo leo tukaangalia hiyo. La pili, hapa tujue huu halali wa muungano kwa Zanzibar. Nakumbuka rasimu hii, hati hii nilikuwa nayo wakati wa kongamano hapa Suza. Tukajua tukafahamisha wananchi juu ya je, huu muungano una uhalali gani? Katibu wa baraza la mawaziri 64 Salim Said Rashid, ambaye vile vile alikuwa ni huyo huyo katibu wa baraza la mapinduzi, huyu anaapa kwa kiapo, katasi hii hapa, atakihitaji ataniona, anaapa kwa kiapo kwamba mimi, mna namba nyingi lakini nitasoma namba ambazo ni muhimu, kwamba suala la kuunganisha jamhuri ya watu wa Zanzibar na jamhuri ya watu wa Tanganyika halikuwahi kujadiliwa na kikao chochote cha baraza la mapinduzi na baraza la wawakilishi. Nani huyo katibu wa baraza la mapinduzi ambaye vile vile alikuwa ni katibu wa baraza la mawaziri? Hii hapa mambo ya kuuliza nimepata wapi sijui. Sisi ni waharakati wa kuikomboa Zanzibar, ingawa nyingine hamulijui hilo. Sasa hii ni mna mambo mengi. Nakuja kwa upande wa katiba. Sasa katika katiba kuna ibara ya sura ya saba katika ibara ya 141 kifungu namba 1 linahusiana na deni la taifa.
Ukiangalia deni la taifa hili, kuna mfuko wa hazina unaozungumza Jamhuri ya Muungano. Nakumbuka mwaka 2011 kikao cha baraza wakilishi, kuna mwakilishi mmoja anaitwa simtaji jina, lakini alisema kwamba huu mfuko wa hazina, sisi Zanzibar pesa hizi tunazipata pata vipi? Sasa kuna deni hili linasema katika ibara ya 141 kifungu namba 1, nasema deni la taifa litadhaminiwa na mfuko wa hazina. Tujalie sisi Tanzania bara inadaiwa na deni kutoka nchi za nje. Je, deni hili litalipwa kwa mujibu wa mashirikiano au kwa mujibu wa mjadala kati ya Zanzibar na Tanganyika? Bila shaka jibu hamna. Watakuwa nalipa wao tu bila kupata nini, ridhaa yetu huko. Huo ni mtazamo wangu wa mwanzo. Vile vile tukija katika ibara sura ya kwanza ibara ya pili kifungu namba 2. Raisi kinasema vipi? Raisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atashauriana na raisi wa Zanzibar katika kuigawa mikoa pamoja na wilaya. Jamani, hapa tujue kabisa kwamba hii katiba hii natumeza, itakuwaje raisi wa Jamhuri ya Muungano awe anashirikiana na raisi wa Zanzibar katika kuigawa mikoa pamoja na wilaya, tena kwa upande wa Zanzibar? Jamani, naingia kilini sijui. Kwa upande wa Zanzibar tujiulize hapa sisi tuko wapi. Katiba isizungumzi maneno yangu mimi, na hii katiba ni kama katunga mtoto hivi, kwa sababu hata mimi naweza nikatunga hii katiba hii. Kwa kumalizia, labda jana kuna maudhira jana kulikuwa zilizungumza nyongeza zinazozungumza masuala ya muungano, zikata mwanzo zilikuwa 11, sasa hivi ziko 22.